إنما الأعمال بالنيات. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين المعتدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصر الأمة، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله leo tunaanza mlango mpya, albabu rabi ashar, mlango wa 14, alwadiatu, wadia walitilafati. Wa fihi masail, ndani yake kuna masala. Almas'alatu al-ula, mas'ala ya kwanza. Alwadi'atu, wadi'a hiya ainu, ni kitu. Yadhawha, anakiweka. Malikuha, yule anayekimiliki. Au naibuhu, au naibu wake. Inda man yahfadhuha, kwa yule atakayehifadhi. Bila iwaz, pasi na gharama yoyote. Athani, adillatu mashru'iyatiha, dalili za uwepo wa wadi'a. Al-aslu fiha, asili ndani yake. Kauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema. Falyu'addi alladhi tumina amanatahu, na tekeleze ile aliaminiwa kwa kile alichoaminiwa. Waqala sallallahu alayhi wa sallam, waqala Allah ta'ala, na amesema Allah mtukufu. Inna Allah, hakika ya Allah. Ya'murukum, anakuamrisheni. An tu'addu al-amanati, kutekeleza amana. Ila ahliha, kuwapa wahusika. Waqala sallallahu alayhi wa sallam, addi al-amanata, ifikishi amana. Liman itamanaka, kwa yule aliyekuamini. Wala takhun, wala usimfanyie khiana. Man khanaka, yule aliyekufanyia khiana. Walianna dharurata, na kwa sababu haja. Au kwa sababu dharura. Walhajata, na haja. Da'iyatu lil-idai, inapelekea watu kuhifadhiana vitu. Faman wajada fi nafsihi al-qudra, mwenye kuona kwenye nafsi yake anaweza. Ala hifdhi al-amanati, kuhifadhi amana. Fa innahu yustahabbu lahu, kika yeye imesuniwa kwake yeye. An yaqbala, kukubali. Alwadi'a, kile alichowekezewa. Ni kaulihi sallallahu alayhi wa sallam, wa kauli yake mtume aliposema. Wallahu fi auni al-abdi, na Allah yuko katika msaada wa mja. Madama al-abdu, pale itakapokuwa mja. Fi auni akhihi, yuko katika msaada wa ndugu yake. Amma idha alima, ama akifahamu.
من نفسه نفسياك عدم القدرة حان ويزو على حفظ الوديعة حفاظ وديعة فإنه لا يجوز له حيفايك وكيي قبولها كوي كبالي. Na mimi naona tukisema mwingine asome muda ni tumeenda sana. Nitakwenda taratibu sa. Alafu darasa leo nadhani pia sio zito. Ila liko uzito kwenye tafsiri. Lakini kwenye kusoma halina shida. Tayib. Tuko na masala ya 14. Anwani alwadi'atu. Wadi'a ni nini? Wadi'a ni kitu unachochukua wewe kumpa mwenzako wa kuhifadhie. Mamoja hiyo ni redio, mamoja hiyo ni baskeli. Madhali umekwenda pale, bwana mimi nataka kusafiri kwenda zangu kufanya kazi nje ya nchi au nje ya mkoa, bwana baskeli yangu nakuomba hii nishikie mpaka siku narudi. Au pesa zangu, mimi naona pesa yangu kidogo, hii nikiweka benki na mimi sipeleki kila siku, nimebahatisha kidogo, inaweza ikawa ikakatwa au na nini, kwa sababu haisina mzunguko. Nikipeleke nio kidogo, mimi bwana inaipeleka kwa nani? Naipeleka kwa mtu. E bwana Muhammad, nimeleta bwana mimi na laki yangu 5 hii. Wewe Muhammad, ukikubali unaichukua, unaichukua na karatasi unaiandikia ni ya fulani, unaizungushia rubber band unaiweka mahali. Ile ndio wadia. Nikupeni mfano kidogo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye aliyekuwa anachukua amana. Zile amana sio amana, haziwezi kuitwa amana, zinaitwa wadia. Kwa sababu amana yeye hakwenda kutafuta. Simuelewe? Zinaitwa wadaiu. Mtu anachachake chochote cha kuhifadhi anakipeleka kwa Mtume. Muislamu na siko Muislamu. Kwa sababu wanamjua Mtume ni nani. Ndio maana hata kipindi cha hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anahamia wapi? Madina. Alimwacha Ali kwenye tandiko. Amelala. Wale jamaa wakajua huyu ndiye Mtume, ngoja tumaliza tu haraka haraka. Yaani baada ya kuwa wamemzunguka, walizunguka ile nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamteremshia wahi Mtume. Akawa anasoma aya za mwanzo katika surati Yasin. Tokal fufika waja'ala min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Mwenyezi Mungu akajalia mbele vizuizi vyao, mbele yao akaweka vizuizi, nyuma akaweka vizuizi, wakawa wao hawawezi kuona na wakapitiwa na usingizi. Mtume akachukua mchanga akamwaga juu, akamwaga kila mtu ukamfikia, wakapitiwa na usingizi, wakalala. Mtume akatoka akamwambia Abubakar, twende tu. Wakatoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam Abubakar. Abubakar akatoka na Abubakar alitokea mlango wa nyuma. Alikuwa ana milango miwili. Kuna emergency door, ule mlango ambao wa dharura. Alikuwa Abubakar nao ndiko alikotokea, hakutoka kwa mbele. Akatoka kwa ule mlango wa dharura, hao na Mtume wakaenda kwenye pango. Sasa walipokuja wale baba, ilipofika asubuhi akapita mtu mmoja. Kampeje, mna matatizo gani nyinyi? Wana ndio wanashtuka. Kila mtu anamcha, mnafanya nini hapa Muhammad? Huyo mtu hayupo siku nyingi bwana. Nyinyi mmekaa hapa mmelala tu hapa hamna lolote. Kuingia ndani wanamwamsha. Si huyo hapa, si huyo hapa. Anaamka alia na waangalia. Vipi jamaa? Jamaa wakaishiwa na nguvu kabisa. Alia kaambia, "Umeona hapa niliko mimi? Kuna wadai mlizekeza kwa Mtume, wadia sasa." Kila aliyekeza chochote aje hapa. Mtume alimwandikia. Kila aliyekea aliandikiwa mkataba wake na kitu chake na alipio. Na akiseme na pia Mtume ameandika kiko. Basi ilikuwa mtu anakuja pale, niliweka kadhaa kadhaa, jina langu ni fulani fulani, ulikuwa na 1, 2, 3 ndio hii, chukua, chukua. Wakaisha wote. Hakuna hata mtu mmoja aliyedai. Akarudisha zile wadai hukuk, haki za watu walizoweka kwake, akajirudisha zote. Ndiyo wadia hii inaitwa. Bimana ni kuenda kumwekeza, mtu unamwekea kitu bila gharama yoyote, ndiyo wadia.
Nadhani sasa tumfahamiani. Wale itilafati yache itakuja simu yake. Itilafu ni katika kupotea, kupoteza. Sasa hiyo usichanganye. Iko baada ya hapo ndo hii inakuja. Sasa tukija katika taarifi ha, sitapata shida sasa, tayari umenielewa. Mimi tayarudia tu haya maneno ya Kiarabu yanayosema hivi. Alwadi'atu wadi'a. Nachelea wadi'a unaweza ukaisema amana, wadi'a unaweza ukasema kitu yani chochote. Lakini huwa unajua unasema nini, unamaanisha nini. Sawa eh? Amana hiya ainu, wadi'a ni ainu. Aini ni chenye kuonekana kwa sifa zake na kila kitu, ndio inaitwa aini kitu. Yadhauha anayoiweka kitu chenye kufahamika, anachokiweka malikuha miliki wake. Mimi nakwenda kuweka kwa mzee wangu Rahim aniekee chochote kile ninachokifahamu mimi na yeye anakiona. Aini chenye kujulikana ni saa au ni chochote inaonekana, anayeweka hiyo amana malikuha kwa yule mmiliki. Ni aini anayoiweka yule anayemiliki kitu, anakiweka yule anayemiliki au naibuhu au amemwakilisha mtu ampelekee ikawekezwe mahala fulani. Inda man yahfadhuha, kwa yule ambaye anaweza kuhifadhi, lakini kwa sharti ndugu zangu, bila iwadhin, fasina gharama yoyote, badali yoyote. Huo ni msaada, unamsaidia mtu. Bas, hakuna kusema mimi bana maana yako imekaa muda mrefu, sasa iwezekani wakati ukuondoka lazima uondoke na kitu fulani. La, badali hii haipo. Ipo, wewe ukikubali basi muhifadhie, siku umeshindwa muite aje achukue amana yake. Ukiona sasa na wewe labda una baadhi ya mambo ambayo unahisi hayawezi kwenda, au unataka kutoka, utakwenda safari za mbali, unatoka kikazi, umehamishwa kikazi, njoeni mchukue amana zenu. Ndivyo mambo yanapokuwa. Adillatu mashru'iyyatiha, dalili za uwekwa uwepo amana. Wal aslu fiha qawluhu ta'ala, na asili yake ni kauli ya Allah. Falyu'addi alladhi tu'mina amanatahu, na atekeleze yule aliamini aminiwa amana yake. Kuna mchezo mmoja ambaye watu wanaufanya makosa makubwa sana. Anakuja mtu mdogo mdogo, mfanya biashara mdogo na nini, labda anakuambia bwana, naomba nikezee hii na laki yangu moja na nusu, laki mbili, au mingine milioni mbili, milioni tatu. Kwa sababu yeye pesa yake akiona kitu fulani ananunua, hana biashara maalum, kutokana na channel ilivyo, milioni tano, yani yeye anataka saa yote, hata saa hii anaweza kaichukua, anaingiza kwenye biashara. Yaani kile kinachotokea yeye ndo anakwenda nacho. Sasa yeye akakuamini, anakuja na yeka amana yake, cha kwanza kuchukua ile amana na kuanza kuifanyia kazi. Ile ni dhulma. Na unakula riba, inaitwa riba nasia. Riba an-nasia. Hairuhusiwi. Cha pili, kuna wengine wanafanya hiana hasa. Ukati unaenda kuweka wewe una imani, bwana na uwezo wake na kila kitu na uaminifu wake. Sasa unaenda kuwekeza, baada ya kuwekeza pale jamaa anatumia advantage sasa ya kukuminya. Unataka kiasi gani? Ah, mimi nataka hela yangu. Ngoja kidogo. Anaanza kukupa 50 laki mbili. Wallahi ni dhulma kubwa sana. Dhulma kubwa kabisa. Dakika ya mwisho ile pesa upate chochote. Inakuwaje? Mimi nimeleta amana. Hii si deni kwamba unanilipa mimi, la. Simeelewa lakini. Hata deni tu ni ustaarabu. Wewe unakopa milioni 30 alafu unalipa laki moja moja. Wapi hiyo? Ni aina fulani ya kumdhoofisha mtu. Dakika ya mwisho hana chochote. Labda kama yule ni tajiri na wewe anakusaidia. Labda katika mlango amekupa mlango, bwana wewe nakupa hata milioni 20, lakini wewe utakuwa unarudisha kidogo kidogo. Wala hadhuriki na wewe kurejesha. Wewe mradi wewe rudisha, hata kama ni miaka mitatu, mimi ni mitano, mradi ufanyaje? Urudishi. Amekuinua na kusaidia. Hapo sawa. Lakini tunaporudi katika wadia ambayo ndio somo letu la leo. Mtu akikuwekeshea pesa yake, tafadhali usitumie. Kama unaweza, kama huwezi.
sema bwana mimi na madhaifu nitaitumia kabisa, nitakuja ingia kwenye dhambi, muangalie mtu mwingine. Au mimi bwana na nyumba yangu unavyoiona kabisa, sina sehemu ambayo na yakini nikiweka amana itakuwa salama moja kwa moja. Tunamuingilia huko ndani mkubwa sana na watoto na nini. Mimi nahisi tusije tukaingia kwenye balaa. Uwe basi. Ni msaada na mathawabu zipo. Lakini sasa isije wewe ikawa ndo sababu ya mtu kudhoofika kiuchumi au mtu kutokwenda, yani akawa ndo umemmaliza akawa hakuna pa kushika. Kwa wale watu ambao wana tabia hizi, tabia ambazo zifai, tabia za kijanja janja, za kuingilia mlango huu na kutokea mlango ule wa pili, hazikubaliki hizi. Hazikubaliki, hizo ni dhulma. Mwenyezi Mungu anasema faliyuaddi alladhi tumina amanatahu. Na atekeleze, atekeleze yule aliyeaminiwa kuhusu ile amana. Arudishe kwa mwenyewe mwenyewe anapohitaji. Wakala Taala na Allah anasema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanat. Allah anakuamrisha ni nini? Kutekeleza, kurudisha amana za watu. Ila ahliha, kuwapa wenyewe. Wanapotaka ndio wachukue. Wa kauli sallallahu alaihi wasallam addi al-amanata, rudisha amana, ambaye ndio wadi'i yeye. Rudisha amana liman itamanaka, kwa yule aliyekuamini. Na hii ni amu Sheikh, hadithi hii mpaka madeni na vitu vingine vinaingia. Wala takhun man khanak, wala usimfanyie khiana aliyekufanyia khiana. Vipi yani? Yeye kuna wakati ulimwazima akakufanyia vitu ambavyo si sahihi, lakini yeye amekuja safari kuazima wewe, nenda Kiislamu, usimlipize. Hakujua, alikosea au alijua, tamaa za dunia, wewe usifanye hivyo. Au kakufanyia hiana katika jambo fulani, ngoja na mimi nifanye. La, abadan. Sio hapo alikisasa hapo inaingia. Haye, sio mahala pake hapa. Yaani alikisasa haki ni katika mazingira mengine, lakini sio haya. Haya ni amana. Kuna mtu wakati alichukua amana yako akakufanyia fanyia ujanja yani. Moja akakulipa mpaka ikaje kamalizika. Na wewe sasa siku unapata, na wewe amekuja na wewe kumkopa siku na yeye ana nguvu na jambo fulani, na mimi namlipigizia, hii haifai. Kwa sababu kukosea kwa kukosea, kukosea juu ya kunini? Kwa kukosea, haifai. Huyo alikosea na wewe unakosea, haifai. Walianna dharurata, na hakika dharura, dharura jamani, jambo dharurat, walhaja na haja, da'iyatun lilidai, inapelekea watu kupeana amana na kuwekezana amana. Sio kila mtu anaweza kuhifadhi. Na hii unakuta hata katika baadhi ya watu wengine wanakuwa na hesabu. Angaka nako kuna matatizo makubwa sana katika hili masala ya kuwekeza pesa. Daftari, unapeleka pesa, unaandikiwa daftari yako. Sawa? Wewe unachotakiwa uwe na hesabu yako na yeye na hesabu yake. Sasa ile unaweka kule, unaandika huko na huko. Kuja kugundua katika baadhi ya maeneo mengine mtu anakuwa na wafanyakazi. Sasa anaweza kaiba kupitia ile daftari pia. Anaweza kaandika fulani amechukua hela tarehe fulani, wewe hata ujui, akachukua hela pale. Sasa yule mtu wengine hawahesabu, wengine anaibiwa bila kujua. Unaona bwana? Lakini ni vyema zaidi katika amana kuithibitisha amana. Kiwango fulani kiko hivi, 1, 2, 3, kila kitu yani hiyo ijulikane. Faman wajada fi nafsihi alqudra, mwenye kuona kwamba ana uwezo, nafsi yake inaweza kutahammal, ala hifdhi al-amana, katika kuhifadhi amana, fa innahu yustahabbu lahu, mambo yalivyo imesuniwa kwa yeye, ayakbal al-wadi'a, akubali amana za watu. Na ahibba, hakika huu ni katika kuonyesha wema, kwa sababu mtu akiweza katika mazingira ya pesa kuaminika kwenye pesa, anaweza kuaminika sehemu yoyote. Wewe ukitaka kumjua mtu dini yake kwenye amana, na hata kama atakuwa anashindwa amechukua, lakini utaona anapopata shida ujue huyu ana imani, ni hali inaumia, anaumia. Lakini kuna watu hawajali kabisa. Ah, kwa nini bwana? Hata matajiri wanakopa bwana, tarudisha tu siku moja, hana wasiwasi tena. Kwa yani, kwa ni kitu yani kama vile wewe unadai nini?
Hii ni ile dalili nzuri, dalili nzuri ya mja anayeogopa amana za watu. Hii ni kuonyesha imani ya mtu ipo, kwamba hichi si changu, ni cha fulani, akakiheshimu. Huyu mtu muogopeni sana. Na wanahesabika, wanahesabika wengi waliopewa mitihani kwenye pesa wafeli. Kuna watu wana amana za watu, na siku ya kiyama watakwenda kuzijua watu. Ni mtu ana amana za watu, ameshindwa kuzifikisha. Ala, wewe unapewa hii, peleka kwa Hassan, wewe unafanya leo chakula na watoto wako, alafu unaona umewini, umeshinda kweli, badilisha gari, unabadilisha nyumba. Amana ya watu. Lakini kumbukeni, kuna siku ya kuzimika pumzi. Haya mambo uzito wake unakuja. Na haya mambo sio kwamba kutokufahamu mimi wewe mzee Rahimu na haki yangu ndio umenusurika. Hakuna hicho kitu. Siku yauma tubla sarar. Siku ambayo siri zote zitakuwa wazi. Wazi wazi. Huyu ni Hasani. Kazi yake ni hii, kazi yake ni hii. Au mtu anaomba pesa kwa jina la mtu fulani au la watu, alafu anapeleka tumboni. Sawa, hapa duniani raha sana. Si unataka kuonekana wewe bwana, unimjanja kuliko watu wengine. Lakini isubirie hiyo siku. Sijui utakwenda kurejesha nini. Utakwenda kutuko madhambi ya watu tu wewe, ndio mzigo utakwenda kubeba. Na wallahi kwenye amana, Allah tunusuru. Lakini inaonekana idadi kubwa ya watu si wa kweli kwenye pesa. Hapa ndipo watu walikofeli kabisa, wamefeli watu kweli kweli. Mtu kuchukua cha mtu au cha watu, uoga umeondoka kabisa. Yani ni kama vile kusema ah, wacha tumalizane hapa hapa, huko mbele tutayajua. Kitu ambacho ni kauli hatari kabisa hii kwa muumini. Ni ahwa ni kuwa na madeni unadaiwa, ni aula zaidi kuliko kuchukua cha mtu au cha watu au haki miongoni mwa haki za watu, au kasema uongo. Kumsemea mtu ambaye hajui ukachukua chochote, umeisha, umeisha. Simelelewa. Kwa hiyo watu na watahadhari, watu na watahadhari. Na ukisikia mtu anatumia jina lako, fanya juhudi haraka haraka kuhakikisha asiumize watu. Unaweza kuwa wewe unaaminika kwenye jamii, mtu akatumia ile ile jina lako, ikiwa utamnyamazia na wewe utabeba mizigo. Yule mtu fanya haraka ako aache, au mpeleke kwenye vyombo haraka vya dola vimshughulikie. Utakuwa na fungu hata kama ukishajua tu, utakuwa na wewe na fungu mbele ya Allah. Kwa ndugu zangu, swala la amana ni swala zito sana. Mtume asema la imana man la amana lahu. Hana imani asiyekuwa na amana. Hana imani asiyekuwa na amana. Na dini ya mtu kipindi hichi imesimama katika amana. Aliyesimama na amana za watu anarudisha amana na kutekeleza na hukuku na kuchunga amana za watu. Huyo bwana walilahi alhamdu. Hata swala zake, funga zake, nini vitu vyake vina athari. Na ni mtu ana ibada za ziada kulikweli. Utakuta ana kiamu leili, ana dhuha, salati dhuha, ana swane, ana Jumatatu na Alhamisi, ana masiku meupe. Huyu mtu ni mwingine. Wachache. Wachache. Allah tujalie katika hao wachache. Ngoja nimalizie kidogo tu, kidogo tu. Faman wajada fi nafsi alqudra ala alhifdh alamana, ala hifdh alamana, mwenye kuweza kaiona nafsi yake inaweza kuhifadhi amana za watu, fa innahu mambo yalifu yustahabu lahu ayqbala alwadi'a, imesuniwa yeye kubali amana za watu. Kaulihi sallallahu alayhi wasallam, wallahu fi auni alabdi, Mwenyezi Mungu yuko ndani, ana yuko kwenye msaada kumsaidia mja. Madama al-abdu fi auni akhi, madhali tu mja itakuwa yeye yuko katika msaada kumsaidia ndugu yake. Wewe unapolisimamia jambo la ndugu yako Muislamu amelileta kwako,
ukalifanya lako zile taabu na mashaka kulitekeleza ili mwenzako apate kile ambacho amekileta kwako, Allah anakuwa nyuma yako, anakutengenezea yako yaliyo mengi na mengi na mengi. Msaada wa Allah unaostahili. Ndio maana tukasema amana, kuhifadhi amana ni msaada, imesuniwa, ni ibada kwa mwenye kuweza. Asiweza aache kwa ajili ya kuogopa dhima. Ama idha alima min nafsihi, akijua mwenyewe, akijua nafsi yake, adama alqudrati, haiwezi ala hifdhi alwadia, kuhifadhi wadia, fa innahu mambo yalivyo, la yajuzu lahu qabuluha, hafai kuikubali ile ambia. Si hapana jamani, zakumullah khair, mnaniona kama mnaniona, lakini bwana mimi nitaitumia amana. Hapana, taingia kwenye dhima. Taingia kwenye nini? Kwenye dhima. Wallahu alam. Ili ndio darasa la leo, ni dogo lakini ni kubwa, na najua kutakuwa na mengi, lakini tuanze na ndugu yetu mzee Hamisi. Sawa, huwa nauliza moja moja moja, tayari mbakia mawili, go baki mawili, ndio nabakia matatu. Haya, ndio watu watatu au watano kama kutengeneza kitu kama upande. Lakini kuna mmoja wetu, kuna mmoja bwana, kwa kila mshauri wangu, kila mtu atachukua shilingi 20, kila mtu atachukua shilingi 20, yani kuna mtu wa wewe shilingi 20 ni project. Baada ya mwaka mmoja na hizi tutagawa na sisi wewe, lakini sasa kila mtu atachukua kile kile chake tu atakiweka. Basi hata tukika bahati nzuri mshika hazina yule alipata na shilingi yake binafsi, kama kutumia dai kutumia kile chake tu kabisa, kile chake pamoja na baba zote katika sehemu moja, lakini anaomba kutumia kile chake kwa kile, lakini baada ya muda akawaikulipa au kalipa, lakini hakikukamilika siku ya mgao, kana kuna chakula ni kama kama vile kama vile hivyo, ni mwenye tu akaenda peko bila hapo baba sawa au kuna hapo. Dosari ni ndogo, dosari ni kwamba yeye alipaswa, pamoja na kuwa na yeye pale, yeye kama yeye, lakini ziko kwenye miliki yake, kile chake hakiko kwenye miliki yake, kile kiko katika miliki ya nini? Ya kikundi. Japo jambo hapa ahafu, kuna wepesi fulani ilipokuwa ni kama itakuwa ni dharura kubwa, la basi kwamba hakuna njia na mimi ninachochukua ni sehemu ya nini, hakuna nini, lakini dharura kubwa. Lakini kama hakuna dharura, kiache kikuto vile vile kilivyo, wanaweza ikafika mwisho mwaka ikatolewa wazo lingine. Badala ya sisi kumele mkasema shura, jamani hiki kinaweza kikafanya kazi fulani, tukaingia kwenye mradi fulani, lakini kuja kuangalia wewe umechukua chako, umevuruga ile nidhamu, ile system, angani chako umechukua. Kwa hiyo kama kutakuwa na dharura, lakini vyema zaidi weka kikuto chote na chako wako ndio uje ugawie. Wallahu alam. Nafikiri yake ni kwamba tunaishi mimi na wewe kwa njia ya kuaminiana ya kukubwa. Baadaye nilipata na shida yake nafsi. Kaenda kwa nyuma. Kwa Juma ukanitaja mimi, kwa sababu ndio yuko alipo mimi na Juma. Kwa hivyo tunamwombea atakueleze, atakutekelezea. Ndio ni mtu mmoja kwa mbele. Unachukua jina pesa kwa jina la mtu. Kweli Juma haya atakukamilishia atakupa ile. Lakini baadaye Juma akaja. Yaani wewe unachukua ukanieleza mimi. Bwana nilikwenda kwa fulani kwa Juma. Lakini nilikutajia wewe, nimepata shida bwana, mimi nijue hilo. Kwa kija kuuliza unajua kwamba mimi nimechukua kitu kutoka kwa mwanangu. Kweli nilimtuma. Kumbe sikutuma mimi, bado tumele njia yako. Basi wewe huyo wewe pale ukaorganize kwa mimi moja kwa moja. Kwa sababu ulikwenda kwa fulani ukachukua. Lakini mwanzo kumbe ni hapo kwamba utaenda kuchukua. Unajielewa na pia unajielewa. Nimekuelewa. Mwana pepesi sana. Pepesi sana. Hapa mimi nadhani ni hukumu unayoangalia. Masala ya kulipa mengine. Masala ni ile hukumu ya mimi kutumia jina lako bila ridhaa yako. Hii haruhusi. Hii hairuhusiwi katika dini wala kanuni haziruhusu. Hii ni aina fulani ya utapeli. Aina gani? Huo ni utapeli. Kwa sababu huwezi kumsemea mtu hajui aliko. Tabaan vile alivyochukua kabla ya kukueleza wewe, wewe ukadondoka. Si huyu bwana atajua dhamana hii ni nani? Ni fulani basi. Ima hapa kuna kupata au kuto, kuna kuto kupata. Sio maana yake. Ina maana unakubali wewe ni dhamana. Na dhamana kawaida tuliposoma mlango wa dhamana lazima ufanyaje? Ushuhudishwe na wewe. Kwa hiyo injia ni mbaya, si nzuri. Kwa kuna una uoga gani wa kusema ni mimi ndio nataka, au nenda bwana kamwambie fulani anakopa, wewe ukanikopee,
fulani anakopa, au tunaye tumekuja wote wawili, bana huyu anakopa mimi na mdhamini, mlango huo unakubalika? Kwa hiyo hii haifai. Twende nyingine. Tatu, kama mtu hata shule hiyo kinyo, lakini sio dukana ndio hiyo binafsi, wala sio mtu kwa mtu, kama kuna kile kishabule benki inaweza kabisa, lakini benki mazingira yake ni pesa inafanya kazi kule tokoje kwa mshiri. Bali sallallahu alayhi wa sallam vizuri. Hili benki, hili hapa masala ya benki yatakuja hapa mbele. Hapa kuna masala ya kuhifadhiwa benki pesa, kuna masala ya kuingia kwenye biashara, kwamba na mimi naingiza biashara yangu tugawana na mategemeo na nani yako na benki yako, vipi? Haya yatakuja mbele, fanya subira inshallah. Na ni masala mapana, usiwe na wasiwasi, si mbali sana, si mbali. Barakallahu fik. Naam. Kwanza kuna mtu yuko mathalani nje ya Mwanza. Jamaa aliyosikia huyu bwana anataka kwenda Mwanza, chukua hii pesa mpeleke fulani na madai. Sasa mimi alopewa huyu alopewa sasa, kabla ya kuondoa sasa kule napoenda ya fulani huwa adimu sana, ikifika tu anachukuliwa. Sasa kwa sababu pesa kangapo ndio yanichukua, ikifika nauzi halafu nipatie ule bwana anaambiwa pesa ile ile pale. Riba nasia ni riba hiyo, na umeshakula riba kwa sababu umefanya biashara na mali ya watu na umekula jasho la watu, sio lako. Ni lazima uwasiliane na yule mtu, nina amana yako nimepewa hapa, naomba niikope, ikopeshe, nitakulipa nikija huko, utumie lugha hiyo. Kwa hiyo hata ukinunua kile ulichonunua ukipata hasara, wewe tayari ulipokopa. Lakini kusema kwa kuwa hii iko mfukoni, wacha nigeuze, kwa nini nigeuze ichukue bidhaa kule nitapata chochote, lakini mimi nitamrudishia, uhakika kurudisha riba nasia. Ni sawa tu na mtu aliyoacha change dukani, wewe ukaanza kuitumia kuzalishia chenchi dukani, anakuja sanduku za soda imefungua shilingi 5,000-6,000 au ukiongeza 7,000 hapo unapata sanduku ngapi? Mtu aliacha chenchi ya shilingi 9,000 alikuwa na shilingi 500 tu, akasema wewe chukua nipe kitu fulani, naenda zangu kazini nitachukua baadaye 9,000 na 500 sanduku la soda hapo unaongeza tu shilingi ngapi? Jamani sikizi, mimi sikizi soda inauza shilingi ngapi? 11 na 800 katika 9 na 500 unaongeza shilingi ngapi? 2,000 peke yake, 2,300. Umeshanunua sanduku la soda, ikifika saa 5 3 saa ngapi limeisha, umenunua lingine mpaka jioni una karibu shilingi 3,000 au 4,000 zingine. Ile sio mali yako, ni mali ya yule mtu mwenye chenji. Riba na nasia. Sasa nisimame hapo mbele. Anachanisha sasa juu kwa bwana na bwana yuko nyuma kwa nini hamna kitu hapa na anawaza nani apige mzee kwa maana hayo, lakini kabla ya kufanyeni majirani yake pale na haraka zake kwa ruga kwa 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 shefu kwa hiyo mchango wa shefu samana kwa sababu nini? Kwa sababu ndio asema kuna mtu anatafuta mchango wa kitu kimoja au namna moja au nyingine, ana haja labda anachangiwa, kuna mtu anachangisha. Sasa yeye pia akawa na haja, kuna mtu ambaye yuko pembeni yake akamwambia, bwana hiki peleka. Baadaye akasema, da mimi mwenyewe sana mimi na haja sana, nilikuwa nataka mimi na shida zaidi ya huyu anayesemwa hapo. Akaamua kuweka mfukoni. Vipi hali na hukumu yake? Hukumu yake ni khaini, amfanya khiana, fanya khiana na amekula mali kwa sababu yeye alikojiweke wazi na moja mbili tatu
basi ima yule ampia wasimpe, lakini tayari hiyo ni khiana. Hata kwenye kapu lile au kwenye mfuko, wakati watu wanaweka, mtu akifanya nini, ukifanya mchezo, mtu anapiga nyingine anaweka, wanafanya. Wanafanya watu, wako watu wanafanya, kuni uongo. Au change, anakuja unashangaa anasema change, anaweka 1000 anatoka anachukua 10,000. Wako watu bwana na wallahi jamaa, ndugu zangu, wajua kweli shida ni nyingi, lakini sifike mahala tukosahau kwamba sisi tunakuondoka. Wako watu mashawajali kabisa, yani mtu ana kikapu anasema muangalie, ukimwangalia yule bwana paka mwisho anachukua. Wapo. Nimeshawahi kuonyeshwa hata baadhi ya watu. Ambaye huyu jamaa ndo kazi yake. Na ndivyo kweli. Kapu lake wanashika watu kapu jingi, lakini kapu lake haliwezi kuja ni 10,000. Kivipi? Hata siku moja. Msimenelewa lakini. Sasa mtu mwingine anafanya makusudi, anasema mimi naenda kuweka leo. Unajua watu bwana, watu nao wakorofi. Anakwenda kuweka moja, anasema leo mimi nimeweka. Hebu mkihesabu angalieni ipo. Watu wanasema bwana hamna. Anambia basi tayari. Naona mambo bwana. Kwa kweli inasikitisha sana unajua. Kwa sababu mtu anajimaliza, wallahi anajimaliza. Atarudisha vipi siku ya kiyama? Ndio maisha yake. Wako watu namna hiyo. Kisingizio sina mshahara, siuache. Sikuacha tu. Kwamba mmoja katika kazi nafanya ya dawa imekosa mshahara, siwezi kujikimu, acha. Kama wana shida watakufuata, wakikufuata mkae mezani, mtanipeleka motoni. Tumeelewa bwana? Hapana. Niacheni mimi nifanye kazi nyingine. Allah anajua niko fika. Kuliko kusema unajilipa. Kuliko sio kujilipa, unajifalia moto. Limeisha. Naam, swali. Anasema amekuagizia milioni 20, lakini huo mzigo hana haraka nao. Ehe. Utaenda. Unachukua milioni 20, nafanyia kazi na milioni 20 siku hizi kwa siku 4 au 5 inaweza kuleta milioni 20. Ndio siku hizi teknolojia ni kubwa, inaweza kuleta milioni 20 nyingine. Simenelewa bwana? Ndio unamrudishia. Sasa wewe umekula riba. Umekula riba, umekula haki za watu. Ile pesa si yako. Ulipofanya ile biashara, siku ya kurudisha urudishe yote na ile. Unampelekea mzigo na milioni nyingine 20. Hii bwana asa kuuliza, "Mbona tulifanya? Nilifanyia kazi." Sasa sijui kama kuna mtu ana namna hiyo kwa karne hii. Kusiele kabla sijaelewa. Sawa sasa. Hii amana, kwa mfano mimi mtu aliniletea shilingi 50,000 au 100,000 bwana hapa kwa shilingi yangu ni kazi. Je, natakiwa niifunze 100,000 kama ilivyo au kwa kuwa nina biashara zangu za ngasawa ni 100,000. Ngoja tunitumie lakini kesho kwa saidi hapa na 100,000 ingie nitakuchukua na kurudisha hapa. Asema al-akhi bado nimweke vizuri. Asema hii 100,000 nimewekeshwa na mtu. Bwana niwekee wadia. Lakini mimi na biashara yangu nikaichukua nikaingiza kwenye kazi, lakini najua nikienda kwa huyu hata kesho kesho kuzo lini nitairudisha. Vipi? Riba, riba nasia, si yako ile bwana. Hii ni wadia. Ikirudi wadia unapiga raba bendi hivi. Alafu unaenda kuweka mahala. Siku ikitoka ina vumbi. Katika mji huu aliripotiwa yuko kuna shekhe mmoja alikuwepo mwenye sifa ya namna hii, hafidhahullah, yupo huyo. Kuna watu walipeleka kumjaribu, walishindwa. Na maana mimi nikawaambia hivi, kumbukeni maneno yangu ya kwanza niliyosema, ukiona mtu amehifadhika kwenye amana, huyu mtu usicheze naye, huyu ni mwingine. Mnaelewa? Huyo mtu anasoma kwanza Qur'ani, ana muda mwingi sana. Baada la asri nimemchunguza, nilimchunguza wakati yupo mji huu. Baada la asri atoki msikitini mpaka karibu saa 12. Anasoma juzu ngapi kwa siku? Simeendelea lakini.
huyu mtu siku moja amesimama anapiga anazungumzia kiamu leili, vipi watu mpaka sasa wanapata vitambi? Unapataje kitambi? Alikuwa anazungumza yeye, alikuwa mkali kweli hiyo siku nasikia, lakini isikwepo. Anasema hatusimami usiku kwa sababu kisimamo cha usiku kinafyonza mwili, una drop. Vipi sisi mpaka imefika mahala jamani, mpaka yani dunia imetumeza kabisa? Nasikia siku moja alikuwa anasema, simeelewa. Lakini kwa hiyo ndugu zangu, mwenye kuhifadhi amana sio mchezo. Kwa hiyo bwana, hiyo sura ikubaliki. Ikija ndugu yangu ni laki kama laki, huruhusiwi kuiguza, si yako, ifadhi tu. Ndio maana anasema hivi mawili, ukiona nafsi yako ni nyepesi, sheria inakuruhusu bwana, mimi sitaweza. Si unielewa? Sio lazima macha apelekewe Osman akahifadhi. Ni Osman, pelekeni kwa Osman. Na hawa watu mzee Rahimu, umekuwa na umri huu ni wachache. Au unasemaje? Kama wapo wamejificha basi. Lakini wachache. Naam, hebu ngoja tutoe na fursa kidogo kwa wa nje kule, alafu tunarudi wanaanda. Naam. Ah, wewe tayari bwana, simemaliza. Unataka sawa, fadhal. Ashanunua ni hivi. Ngoja tuwafafanulia. Mimi nishakuelewa na umeshanielewa. Ni hivi, ametuma amana yake, sawa. Mzigo si uko ndani stock week, ni milioni ngapi? 20. Bwana, mzigo wako utume tarehe ngapi? Tarehe fulani. Chukueni mzigo wa milioni ngapi? 20. Umeshafungwa na unachukua nini? Pesa. Umeshauza tayari. Na wafanyakazi na nini? Huu mzigo si wangu hata ukifa. Ile hakuna tatizo. Ile ni haki yako. Tunachosema ni hivi, wewe baadaye ndio unautafuta mzigo uliko. Umeelewa? Hii haikubaliki. Hayo hiyo sahihi, iko sahihi kabisa, iko sahihi. Mzee nani kijana na uliuliza bila kuinua nani mkono, napenda kuinua mkono. Uliuliza bila kuinua mkono. Haya, mimi nakuruhusu sasa hivi. Mzee Abdurrahim. Mtu kaniletea ni mwekee pesa zake. Na sasa baada ya mwaka ndio tutahitaji. Nikaambia unaonaje bwana, nifanyie biashara, faida tutagawana. Nikipata hasara, pesa zako utazikuta vile vile baada ya mwaka. Hapo iko. Na akakubali. Hapa inakubalika kwa sababu tumesoma kuna mlango wa nini? Mugharaba. Angalau huu umepungua sifa. Nani anakumbuka mugharaba ni nini? Yaani ni hivi, kwa wale wako mbali asema hivi, kuna mtu amepeleka pesa yake, kiwango anakijua yeye. Huyu mtu anasema baada ya mwaka mmoja mimi ndio nitachukua. Akamshauri huyu bwana, kwa sababu ni mfanya biashara, tufanye biashara, faida tukipata tufanyaje? Tugawane. Tukipata hasara, pesa yako utaipata kama ilivyo. Huu ni mudharaba, lakini umepungua. Sura ya kwanza sahihi, kwamba tufanye biashara, tukipata faida wote. Ila sura ya pili sio sahihi. Hasara vipi iwe peke yako na faida? Keki mlikula pamoja, jivu pia mle pamoja. Ndio maana yake. Simenielewa bwana? Kwa hiyo wewe unajidhulumu. Sio sahihi. Ngoja kwanza. Ukiamua wewe kula jivu mwenyewe sawa, lakini unajidhulumu wewe. Ila muamala ni sahihi. Yaani hapa kuna vitu viwili jamani. Muamala ni sahihi. Kama yeye ndio atakuwekea sharti, ukipata hasara ni ya kwako, hiyo ni haramu. Haiwi tena ni mudhara. Sinielewa wewe. Lakini kama wewe umesema bwana, mimi na uwezo wa kutunza kwenye faida tu, kwenye hasara wewe usishughulike. Basi wewe mwenyewe umejiingiza kwenye 18 Waswahili wanasema pata hasara utalipa mwenyewe. Lakini kawaida kabisa mudharaba ni kwamba moja anafanya kazi, moja anatoa pesa, moja ana relax, yuko nyumbani na anafanya kazi zingine. Au ni mwajiri wa serikali akampa mtu huko kwenye biashara. Wakipata faida wanapata wote kwa pamoja, wakipata hasara wanapata wote kwa pamoja. Huu unaitwa mudharaba. Mimi naelewa eh? Aiwa. Hebu ngoja kidogo hapa. Naam, wewe uliza, ulikuwa hujauliza. Ngoja tumtangulize ambaye hajauliza.
toa muda maalum ili kuchukua pesa. Kufikia tu ile pesa ile unataka kuisha kwa wako matumizi. Unaweza kwenda kufanya mabadiliko benki. Kufanya change. Al-akhi anasema labda mtu amekuwekeza pesa. Hizo pesa anasema yeye labda hana haraka nazo. Au yuko nje ya nchi au yuko mahala pengine. Ikafika mahala labda serikali inabadilisha pesa. Zinatakiwa zibadilishwe. Wewe kinachotakiwa ile tarehe ikiambiwa sasa kuanzia tarehe fulani pesa zinafanyaje? Zinabadilishwa. Wewe ni lazima ukabadilishe. Na zikiharibika kwako utalipa pia. Sababu ufanye uzembe. Umeelewa? Kwa serikali iliposema tunabadilisha hizi pesa, kuja kwenye pesa fulani, wewe utapeleka benki, watakupa zingine. Kama ni huko huko benki hakuna tatizo, wale wana automatically zinabadilika moja kwa moja. Kama ziko nyumbani utazipeleka, zitabadilika, utarudi utaziweka. Bas. Naam. Nitaka kujua kuhusu tofauti labda wa hii wajiri na rehani. Mathalani haina shida. Mimi nachodhani ngoja tuweke kwanza tofauti alafu lete mfano. Hii ni wadia, hii ni rehani. Nini maana ya rehani? Ni mimi natafuta kitu, mathala ni mkopo. Mkopo huu nikaambiwa bwana katika mkopo huu niweke kitu rehani ili kuimarisha nini? Yaani kuipa nguvu, kuipa nyama ile nini ule mkataba wangu wa mimi. Nataka milioni 20. Mtu anasema katika milioni 20 hii huyu anaweza karudisha vipi? Ukamwambia hakuna shida, mimi na nyumba. Lete mkataba wa nyumba. Kwamba huyu jamaa amechukua rahani lakini ya mkataba wa nini? Ya nini? Ya nyumba. Wadia. Hii ni kitu unakipeleka chako wala si halali ya yule bwana. Anakihifadhi kali kilipo, wala wewe hakuna anayedaiwa hapa. Ni kwamba tu siku ukifika ukachukue tu, tofauti na rehani. Rehani na masharti yake kama tulivyopita nyuma, muda ukiisha na nini, masharti yake. Kwa hiyo ziko tofauti. Sasa mfano, lete mfano sasa. Mfano ilikuwa inaongelea kuhusu wadia, lakini ni kitu ambacho na mimi kinanihitajia kukitunza, hasa ni labda nyama ama kundamilia au kunda kubwa mizigo. Sasa wakati namhudumia, naweza nami nikatumia ile mali iliyowekeshwa kuifanyisha kazi. Angalia namba 7. Ina maana ni darasa linalokuja. Hii hapa namba 7. Simelelewa? Hiyo hapo swali lako liko sawa kabisa. Lakini ni darasa. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote. Hii hapa. Idha kanati alwadi'atu daba, itakapokuwa wadia ni mnyama. Nini? Bas. Mambo yatakuja. Alafu muda umeenda. Bado muda umeenda. Inshallah. Leo ni juma ngapi? Inshallah. Usihofu. Na ile maswali ya jana, nadhani jana tulimaliza. Yaliisha. Yameisha. Kwa hiyo na haya kivizuri zaidi, kama mtu ana swali anakuwa anaandika. Kwa sababu muda unakuwa hautoshi. Kwa hiyo lile swali sisi kwetu ni somo. Kwa inshallah tuta Allah kijalia ukiwa sala tukibakia salama Jumanne ijayo kipindi cha maswali tutaanza na wewe. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.